ndo dry dry. Wananijua misifai, mi ndo dry dry. Hiyo video kwa baba yake. Ndo dry dry. Wananijua misifai, mi ndo dry dry. Sasa tulipofanya ngoma yetu hapo dry dry hiyo. Yeah. Hiyo ngoma yetu dry dry tulipita watu hao watatu. Yeah. Kuna mchezi wetu mmoja anaitwa Kabaisa huyo. Yeah, yeah. Brother Man, tusema tulimpashavu kwa sababu mchezi ndo alitupa biti alafu ndo alitupeleka studio. Vesi ya kwanza alipita yeye, vesi ya pili akapita Rama, vesi ya tatu nikapita mwenyewe Mnyamwezi. Vesi yangu inasemaje? Yeah. Kamwili kangu kembamba ila bigi kiflow. Nacheza michezo tali paka ya kwa kabako wana blow. Dry design ya komando. Glasi ya zivunjiki, dry misi pombeki. Mina haso everyday kwa stimu za mjani. Na haso kusaka pay, so kukaa maskani. Yeah. Alebaki mlekujela na wanangu kitani. Yeah. Respect wangu mami kwa kuneka tumboni. Asante kwa kunizana, mshukuru manani. Mafanzo na kubali kipaji nacho njamini. Nazidi kurandaranda mimi ya shika soro guanda. Usinite mtoto mama haso zaidi ya Obama. Kwa ngu bado wafupi. Labda nuangalie kwenye microscope. Angola kills a snitch. Hiyo ndo alikuwa vesi yangu.